Wasichana, wasichana, mnajua umuhimu gani tulivyo? Sisi ndio madaktari, walimu, waziri na watu wakubwa sana. Sisi ni viongozi mbeleni. Wasichana, wasichana, tunahitaji elimu. Hatutaki, wasichana, tunahitaji elimu. Hatutaki kuolewa bado wadogo. Wasichana ni wamama wa kesho. Wasichana ni wamama wa kesho, ni wamama wa inti na inti. Tupeni nafasi tafadhali. Tupeni heshima, pumzika na upendo. Wasichana ni watu muhimu.